Ar boy. Magamba. Body. Mfumo shanti. Re shurai. Pangeni ko mfumo, pangeni ko. Na je vote box stop. Eh magamba. Ne box ti kungjinji tu. Ah magamba zona. Ah chimwa bomba. Ndifa ube chifokulite chifokulite chandi. Ndifa Rani vya kuendara 4 kilos upon kilos ya ndara mashanti. Yoje. Ndara mna shupa, rash, fina waishwa. But sometimes nda kwata na 300 kg ya mazari ya kaika fina. Ah, fina. Waishwa te. Ye manji. So para waishwa bodi. Eh. Apole mbona. Ba dokta ba disaga rubro rubi sana. Dietrician cancer. Man do a man she a kama. Man no mati man do pende ndarama. Ama tere kama. Wama ati. So you you're gonna be my money me mind counting machine. Wama fati. So you're gonna be machine. My machine. My mind counting machine. I go machine. So I feel like we're bumbling informs. I'm still disappointed. Karafi penda. Sisi namlanda tu Dr. Manje wali mzangana dehydration cancer. Kala mpendele fikuwa cha mwemfumu. Nalikosa ini. Mama tereka wa mukanwa. Wamfu. Nefutushifire vipuwe. Dara wala nefutushifire vipuwe hivi. Nimbona komanda. Nimbona. Nimbona komanda. Kala mwafawa kupenda mwemfumu. Kala ule kumani. Ya manyongo. Ara manyongo. Kamba bashezo zona malaiti haya kuno. Achani. Eh bazesi kwa malaiti haya ko nsepe kuno. Ah. Kwa malaiti kashani. Aswa izura. Bazesi kwa tshipiri shi bazesi kwa. Malaiti kashani. Nish. Ipi ya kuja to malaiti kashani bakamba. Bashimya malaiti. Eh na bashimya malaiti big. So wewe. Eh. Mutranga kula kukatsi. Okay. Na kusha kutranga kukatsi. Bathi uyibendera mayi. Nisho kutranga ile mubika kwempia. Mona. Eh. Kutranga mukatsi. Eh. Kuri amande kwacha. Okay. Ah 2 million. Ah 2 million? Wan fati. If biz right makabwarara wa machipelish udeko biz wan fati. Biz lembabura ukoshe mbabura kore posa po amande kwacha 2 million yera ino wan fati. Eh. Eh. Wan fati. Poka fi happy. Kodo bishibirishi wan. Biz nempia bosi. Ah. Eh? Biz kumbaula. If you ever pay, eh, bossy. A shine. Bossy, sheso. Yeah, it's my bossy. Eh. For us, them from Gabora, what about Tamarana Gabora? And they're going to put a pin, then get them. Sorry, Mumfum. Sorry, Mumfum. Shakabakisha on a papa. Okay. But see, 2 million no wood. Okay, I'll have a post Nala or Chapeyonce. What if she wish Gabora? I can't go pins. She's tampandi the film. Achani, wala ikira mwe moto kaendi. Ah, sorry mwanfumu, na chai pshafi. Chai pshafi. Ishu wapu shifi. Chafu renda na mwangwete mwanfumu, leke ni mpana mbine kwa vesti manje. Uwafe, mwampera kwa hili yonzi mwanfumu. Uwafe, ba youthi. Mwro ilati yo, ilati pa, achani. Youth empowerment. Youth empowerment. Ea mitu mpika. Shida fuma kuhisi shi. Iwe, wala expect, kapu wala tuwana wala tuwana. Iwe. Ah, chafu da mwanfumu. Oko, oetepo wala expect. Panto para final kwat, but not here my right. E not automatic at fishu. Ah, pshama dumbo. For the fact we are friend darama. Ndarama big man. Ndarama. Ogikashu ni shamu. Akanika se tu mezara once. Tuo tuwe chibi dish singer. Ah, ma bumbu mfumu. Kenu pona kambi guys. Nshingish. Shinda pe shonzi impact. Ah, ma bumbu mfumu. One X bit zone, one X bit.